بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Katika kipindi chetu cha 18 cha yale aliyokataza bwana mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم, hakika mtume صلى الله عليه وسلم amekataza kunywa maji min fi asqa, kutoka katika mdomo wa chombo. Mtu akachukua jagi au akachukua gudulia au akachukua dumu au akachukua kadha, halafu akaanza kumimina katika mdomo wake moja kwa moja, hali ya kuwa na wengine wanataka kunywa katika chombo kile, hayo yamekatazwa. Au hata kama wengine hawatumii chombo kile, lakini kikawaida yatawekwa maji ambayo yatatumika baadaye, basi inakatazwa. Na tabaan hukumu hii inaweza isiingie katika chupa za maji ambazo anatumia mtu mmoja, kama chupa ndogo za lita kadha na lita kadha, ambazo chombo chake si chenye kujirudia, bali kikishatumika kinatupwa kwa ajili ya amali zingine. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha, Shinyanga, Tanzania, Abu Hussein Al-Hammam. Kwa kuwa hauchomozi, ila zote zitaribu.